Kongoi missing chitab kalenjin ako itagat missing eng tetutiet nebo betutab rani. Nungo kitesi nebo Kass TV eng kila betut go inyuru ngalalet neterter anan cheterter kubun kamaswek cheterterchin eng eme nebo Kenya ak choto ko kubang ngalalet no missing nebo tuguk chechang chemuch kengalale ako rani ko kasarta nebo kengalale something that is very interesting eng betunita nebo rani kin nebo kamanut missing ni yoche kinaisechige akobo tuguk choto chekikuren special interest ak minorities groups eng emet nenyo nebo Kenya. Baibai missing kemi ak tondet nenyo nebo betutab rani. Kainenyu ko Dennis Arap Kemboi. So kemi kitau karibu sana bwana wako katika kipindi hiki cha betutab rani. Watu wengi wanga wanauliza betutab rani yamaanisha nini, ambao wanatufuatilia. Betutab rani inamaanisha siku ya leo. Siku ya leo tunaye betutab rani. Siku ya leo ndio jina la kipindi hii. Na nakukaribisha sana, nilikuwa naweza kuwaeleza tu kwamba tuko na kitu nzuri sana ambayo inafahamisha watu kuhusu mambo mengi ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Karibu sana bwana wako. Pengine chukua fursa hii uweze kusalimia watu ambao wanatutazama, uwaeleze wewe ni nani, unatokea sehemu gani na unashikilia wadhifa upi ili tuweze kuendelea. Asante sana Kemboi. Kwa majina anaitwa Alake wako Alake. Mimi natoka kaskazini mwa Kenya. Kwa jina naitwa Alake wako Alake vile nimesema. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa vikundi maalum katika chama cha UDA. Vikundi maalum vikiwemo vijana, wa mama ama wanawake, walemavu na jamii ndogo ama jamii ambazo zilikuwa zimeachwa. So mimi ndio sasa nasimamia kuhakikisha ya kwamba jamii hizo kisiasa, vijana, wanawake na walemavu wameshikilia chama na wamehusishwa katika chama kwa kila namna. Asante sana. Karibu sana bwana Halake wako Halake. Unajua jana nilipokuwa nazungumza na watu ikiwa naeleza usiku kwamba niko na mtu ambaye anajulikana kama Halake wako Halake ambaye atakuwa mgeni wangu, akaniambia mbona unarudia jina ya mtu mara mbili? Unajua ni kimila. Kimila. Kwa jamii wa kule Northern Kenya wa Borana, kama umezaliwa wakati ambapo baba ya babako, babu ambaye alikuwa uhai, basi kama wewe ni mfungwa, kama wewe ni mtoto wa kwanza, firstborn, then ile jina utapewa ni yake. Ndio maana utakuja kuona Halake wako Halake. So Halake ya kwanza ni yako? Yangu. Alafu Halake ile ya mwisho ni ya... Wala ya jina langu ni Halake, so ni kama napewa jina la babu. So ndo inajirudia mara ya pili? Inajirudia la mara ya pili. So wewe jina yako ni Halake, alafu ya babu pia ni Halake. Halake. So lazima kukuwe na Halake mbili. Halake. Najua ilikuwa inachanganya kidogo, tulikuwa tunasema inakuwa ni kama ile ya Miguna Miguna. Inafanana. Lakini ndio hivyo. Karibu sana katika kipindi siku ya leo. Asante sana. So wewe ambao umeweza kutuambia kwamba unasimamia kundi maalum katika chama kile cha UDA. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tukiweza kuangalia ambayo yanahusika na vikundi maalum katika chama na pia katika taifa letu la Kenya. Katika taifa manake chama cha UDA ndicho chama ambacho kinaongoza. Ile ni chama tawala la humu nchini. So chama tawala likiwa hivyo. So katika hilo kundi maalum ambao umeweza kusema kwamba unasimamia ama ile ambayo unasimamia ukiweza kuwaongoza. Je, vikundi hivi mmeweza kuangalia kivipi mambo yao katika serikali? Asante sana. Sisi kama chama, ideolojia yetu, mbeleni nilikuambia nilikuwa katika chama cha UDM. Na
kiini cha kukua na hiyo chama ni kuonyesha kwamba sisi kama jamii ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma kuanzia miaka 1965 the sessional paper number 10 ambayo imeacha baadhi ya jamii nje kuonyesha kwamba kuna wale ambao wana high potential, low potential, imegawa inchi. Ideolojia enyewe ya ichama ya UDA imefomiwa ili kujumuisha kila Mkenya. Kwa hivyo, katika ujumuishaji, historia ni kitu muhimu sana. Lazima tujue tumetoka wapi. Katika baada ya hiyo sessional paper ya 1965, kulikuwa na sessional paper ingine ya 1986, sessional paper 1. Hiyo pia hainge leta hiyo ujumuishaji ambayo ulikuwa unatakikana. Mpaka tukakuwa na 2010 tukakuwa na ile bahati ambayo tulikuwa nazo sasa ni tunaweza sema ile 2010 the new constitution ambayo ilikuja the devolution is what brought some sort of inclusivity but still kuna changamoto kada wa kada lakini chama cha UDA katika mpango yake ya bottom up ambayo sasa inaangalia watu wa chini tunaona kwamba ujumuishaji ni agenda kuu katika kila kitengo ama kila agenda ambayo kila initiative of this government. Kwa mfano, agenda ya mabadiliko ya uchumi. Kuanzia kilimo, afya, makazi, biashara ndogo ndogo na za kati, MSMEs. Utaona kwamba ile mpango ilikuwa imewekwa na hii serikali mpango ya makazi nafuu ya kufanya kwamba manyumba kama 1250 kila mwaka inaonyesha kwamba ili wale ambao hawajiwezi wale ambao walikuwa wameachwa waweze kupata kukua na nyumba kwa mfano katika 2022 tulikuwa na karibu 8,000. Sasa utakuja kuona kila mwaka tunaona manyumba kama 1,003. Na pia inasaidia sana pia kutengeneza kazi. Utakuja kwamba watu wengi karibu 1,160 wameweza kupata kazi kulingana na hiyo mfumo. Na hiyo kuonyesha kwamba inclusivity if this most of the young generation that you in this country are unemployed and are in informal sector so utakuja utaona kwamba ile hii mpango ambayo imewekwa utakuja kuona kwamba out of 700,000 people ambao wana graduate every year student wana graduate utakuja kuona kwamba only 50% can be employed kwa sekta rasmi of formal sectors but utakuja kwamba watu wengi watabaki huko so ili kusaidia sasa kufanya ili vijana waweze kupata kazi utakuja kuona mpango huu wa makazi nafuu imeweza kutengeneza kazi pia katika mabadiliko ya kilimo sekta ya kilimo mbolea mbeleni zilikuwa karibu 6,000 na watu wetu walikuwa walikuwa na shida kubwa kuweza kupata utakuja kuona kwamba saa hii hiyo mbolea imepunguzwa hadi shilingi 2,500 vijana wa mama ndio wale ambao sana sana wanafanya katika hiyo sekta ya uzalishaji wa chakula utakuja kuona kwamba chakula sasa kimeongezeka maradufu katika hii Kenya na bei ya maisha imeanza kupungua so hii yote inaonyesha ujumuishaji katika kila sekta ni agenda kuu ya serikali ya William Ruto katika kila sekta ukenda education utasikia kwamba kulikuwa na shida shule za CBC chekechea ambazo zilikuwa zimesee mfumo hizo kulikuwa na changamoto ya walimu karibu 1,056 wameweza kupata kazi wameandikwa kazi ili kusaidia elimu endelee
Pili, ili kufanya ujumuishaji, utakuja kuona kwamba katika ile funding model ambayo iliwekwa na serikali, inaonyesha kwamba it's built on inclusivity and equity. Yani wale ambao wako mapato ya chini, wale ambao wanatoka jamii ndogo ama consideration has been put in place. So mfumo, tunaweza sema kwamba katika kila sekta, kama bima ya afya, kama sekta ya afya, utakuja kwamba kuona ya kwamba katika sekta ya afya kuna mabadiliko ambayo serikali inanuia kufanya. Yote yanaifanya ili tukue na ujumuishaji. Kwa mfano, sekta ya NHIF hapo mbeleni ilikuwa inasaidia tu watu ambao wako kwa formal sector, ambao ni wachache mno, tunaweza sema 17%, lakini watu wengi ambao wako kwa informal sector, 83% of them maybe, hawakujihusishwa ama hawakupata hizo benefits kutoka hizo cover. Lakini ili kukua na inclusivity, so utaona kwamba hii imewekwa pamoja, hii mpango imewekwa ili kusaidia kila Mkenya. Kama ile pesa uko nayo, haitakuwa eti uko na pesa ndogo ama uko na mingi. Kila Mkenya atapata faida ya equal opportunities for all. So that's hivyo ndio tunasema hii serikali katika kujumuisha katika kila sekta. Utaona kwa mfano ukienda sekta ya Hustler Fund jana katika the cabinet briefs, utaona kwamba watu karibu milioni mbili, na haswa mimi najua wengi wao ni vijana wa mama ambao wanapata hiyo mkopo nafuu. Na hiyo imeongezewa pesa ingine ya shilingi bilioni 57 ili na utakuja kwamba utaona kwamba ile saving imewekwa ni karibu 3 billion. Na hivi au vijana wa mama haswa wale ndio wao ndio wamehusishwa katika huo nini. Lakini kwa jamii ambazo zilikuwa zimeachwa nyuma kwa miaka mingi, katika the office of the president kuna directorate imewekwa ya minority communities ambaye director yake ni Loi. So utakuja kwamba jamii ndogo, ukienda hapo Nakuru utapata Ondorosi, jamii ukienda Elgeyo Marakwet, Kiptaini, Sengwer, ukienda Nandi kuna Tarei, Terek, na Talai, na Bongomek, na Sabin. So jamii hizi ndogo ndogo zote sasa kuna directorate yao hata katika office of the president. And even how the opportunities are shared within the government. Utakuja kuona kwamba kila county, utakuja kwamba most of the counties tuna watu wamepewa nafasi, ma PSS utakuja kuona. Kama kule Northern Kenya, ukikuja kuangalia Isiolo, Marsabit, hiyo area ambayo nilikuwa natoka. Hapo mbeleni utasikia tu mtu mmoja amekuwa minister. Na kwa historia. Sasa hii tunaongelea tuko na PSS wangapi? CEOs wangapi? CCs wangapi? CEOs wangapi kwa hiyo serikali? Hiyo yote inaonyesha kwamba hii serikali ni ya kila Mkenya. Kwa hivyo hakuna haja ya kukua na vyama ndogo ndogo kwa sababu chama hiki cha UDA kina agenda kuu ya kuunganisha Wakenya na kuhakikisha kwamba maendeleo imefika kila kona ya nchi. Kwa hivyo hayo ndio yale ambayo yalikuwa yanafanywa na serikali. Asante sana. Kuna ile ambayo ina guide UDA ama ina guide serikali ya Kenya Kwanza ambayo iko ndani ya serikali sasa hivi, ni kitu kinajulikana kama bottom up transformation agenda. Better
iko na mambo mengi sana, mipangilio kadha wa kadha. Na nakumbuka wakati nilipokuwa hapa nazungumza na executive director bwana Bore, alikuwa ananieleza kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa katika agenda ya Kenya Kwanza ambayo ni 172 ambayo inafaa iwe achieved by the time ama hii serikali ya Kenya Kwanza. Na UDA ndio custodian, UDA kama chama ndio custodian, manake serikali iliundwa wenye wako kwa serikali walipitia mikono ya UDA. So UDA ndo wanaangalia, wanatik. Number one, imefanyika kama venye umetuambia, mambo ya mbolea, number one, two, hivyo. So katika hiyo bottom up transformation agenda, sasa hivi mwezi huu wa tisa, ni miaka miwili tangu serikali ya Kenya Kwanza iweze kuingia ndani. Tangu wakati ambapo serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuingia ndani, kuna kundi ili ambalo wewe unaliongoza la special interest groups. Ni nini ambayo tunaweza tukasema wamefaidika directly? Directly ile ambayo unasema pengine hapa this is what has happened and this is the benefit that I've gotten. Kama jinsi ambavyo ile serikali nyingine ambayo ilikuwa ya Jubilee, tunakumbuka kwamba kwa ile special interest group waliweza kupewa 30% procurement tool opportunities through AGPO. Wakiona AGPO unaingia pale hiyo. So hiyo ndio tunaweza tukasema. So far ni nini ambayo wameweza kufanya Kenya Kwanza, ama ni nini ambayo imeweza kuimprove, ama ni nini ambayo imeweza kuongeza kuhusiana ambayo inahusika na special interest groups directly? Natumai kwamba unajua kwamba asilimia 75 ya Wakenya tunaweza sema ni vijana. Kwa hivyo mabadiliko ama kiuchumi tukiendelea na katika kila sekta, vijana watanufaika pakubwa kwa sababu wao ndio wengi zaidi. Kwa hivyo utakuja kuona kwamba hapo mbeleni katika ile promise tulikuwa tumeweka kama chama, kulikuwa na madeni mengi. Deni ambayo ilikuwa inahusisha ilikuwa inaenda karibu 1.1 trillion. Ambayo saa hii imepunguzwa hadi bilioni 700 billion. So ile fiscal deficit sasa iko reduced. Yani we can manage it now. Mbeleni ilikuwa ukiangalia Afrika kama countries kama Ghana, kama Ethiopia, utasikia kwamba imekuwa shida kwa sababu kwa sababu hiyo sasa kulipa hiyo madeni imekuwa shida ngumu sana kwao. So utakuja kwamba kama maisha yanabadilishwa, vijana wakiwa asilimia 75 watakuwa wananufaika pakubwa. Kwa hivyo kama economy itakuwa established, stabilized, utakuja kuona kwamba kutakuwa na inflation control, fuel prices itakuwa reduced, and then pia kwa education reforms ambayo nilikuwa nakuambia university funding model. Kitu ya muhimu sana ambayo Wakenya wanapaswa kujua, the government of President William Ruto is the only government that listens. Juzi uliziona vijana wakiongea. Na tena katika ile mfumo ya higher education wameweka committee ya kusikiliza ile mabadiliko ambayo walikuwa wanataka. Ya tatu, katika agriculture vile nilikuwa nimekuambia, kama maisha imebadilika, high cost of living was one of the thing core thing that was there in 2022. As we speak, maisha inaendelea kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mpango ambayo ilikuwa imewekwa. Hiyo mboleo imewekwa imeweza kufanya uzalishaji wa chakula kuanzia ime increase by around 40%. Hiyo inaonyesha kwamba vijana wa mama wa au watu wale ambao wako kwa hiyo sekta, kwa kila sekta watakuwa wananufaika. And then mfumo wa hiyo hustler fund
ambayo tunasema kwamba ime provide affordable credit to 3 million small businesses. Mm-hmm. Now, hizo small businesses, vile nilikuwa nimekuambia, most the informal sector, most of the people who graduate wanaingia kwa hizo informal sector baada ya graduation. So utakuja kuona kwamba kuna opportunities hii serikali ina create. Juzi uliona serikali President Ruto akiwa kule Germany, diaspora, akaenda akitafuta kazi. Ni vijana ili wanufaike. Kwa hivyo unaweza sema katika kila program ambazo zilikuwa zimewekwa na initiatives na hii government, the vijana hawatakuwa wameachwa nyuma. Kenya ikiendelea, vijana wakiwemo, wamama wakiwemo, walemavu na jamii ndogo ndogo, sote tunaenda mbele pamoja. Kwa hivyo hayo ndio yale ambayo yanaendelea. Na ile kini muhimu sana ambayo imewekwa hii maneno ya health. Kuna health promoters ambao wamewekwa kwa kila nyumba 100 kutakuwa health promoter moja ambayo serikali imeweka. Na ujue kwamba afya ni kitu muhimu sana. Na katika hiyo scheme ambayo imewekwa inasaidia vijana ambao wamama wale ambao wako na mapato madogo. Utakuja kwamba coverage sasa itakuwa ina increase up to 83% ili the informal sector that I'm talking about sasa watakuwa wamepata hiyo nafasi. Na hiyo comprehensive pia inapeana comprehensive benefits kuliko ile ya mbeleni, preventive care, chronic illness, ile ngojwa sugu, emergencies, darura, zile vitu za darura ambazo zinatendeka. Kwa hizo zote utakuja kuona hiyo package ambayo imewekwa itasaidia kila Mkenya. Kwa hivyo the mpango ambayo imewekwa it's all inclusive. So the all inclusive nature of the plan will make it easier for the youth and the digital economy. Utaona kuna mpango creative economy ambayo ilikuwa imewekwa na serikali ambazo zinaendelea, watu wanaendelea kufanya kazi online, ambazo saa hii vitu mingi zimerahisishwa na ziko online services ambazo zina provideiwa na serikali na kazi ambazo za nje pia watu wanafanya online. So hizi mpango yote inajumuisha katika kila sekta, inajumuisha vijana, wamama, walemavu na jamii ndogo ambao walikuwa wameachwa nyuma. So mpango mzima ndio inafanya Kenya iendelee mbele, na Kenya ikiendelea mbele kimaendeleo, kila hizo sekta kundi maalum zote zitakuwa zimeendelea pamoja. Asante sana. Ningependa tuweze kwenda katika mapumziko. Umeweza kuzungumzia mambo mengi sana hapo ya busara kabisa ambao umeweza kutuonyesha ama kutupa ile picha ya taswira ya jinsi ambavyo serikali hadi kufikia sasa imeweza kutenda. Tutaweza kurejea ili tuweze kuendelea kuzungumzia baadhi ya mambo mengine. Mtazamaji ambaye anatutazama leo, kumbuka kwamba tuko na mazungumzo mengi. Chama cha UDA ambacho ndicho chama tawala cha humu nchini, serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla, imeweza kumaliza miaka miwili katika serikali. Inaitwa Kenya Kwanza at 2. So tutakuwa tukiweza kuangazia mambo mengi sana kuhusiana na serikali tutakaporejea baada ya muda usiokuwa mrefu.